them said, I'm tell you say, say you can never be the one. But God say, make I tell you say, say now you him choose. In 1 month, in 1 week, you will sing a new song. In 2 days, less than you will hear. Congratulations, you're in the glory of God. Congratulations, he has done. We're going to welcome our mother, Pastor Pendeza, to come forward to open with the prayer. Baba, tunasema asante kwa wema wako. Tunasema asante kwa sababu umeanza pamoja nasi kuanza asubuhi mpaka kufika saa hii. Baba, ulijua kwamba tutakuwa jioni hapa, na kama ulijua kwamba tutakuwa jioni hapa, Baba, tunatia vyote ambapo tutafanya sherehe ya mtoto wetu jioni ya leo ipite chini ya uongozi wako. Acha ukutie amani, sisi tulie hapa na wengine wakingali manjiani, wote tunajitia mikononi mwako, kila kitu kipite chini ya mapenzi yako mpaka mwisho wa sherehe hii, kwa sababu sisi ni waombaji na anayetia amani ni wewe Bwana wetu Yesu Kristo. Tunatia sherehe mikononi mwako kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tukiomba hivyo na kuamini. Amen. Sin is faithfulness forever and ever. Prosper.
kuolewa naenda ukaolewe kwa kazi ninge kusaidia lakini kuolewa naenda ukaolewe kaolewe dadae yabu nyumba mama utaliona kaolewe dadae yabu nyumba mama utaliona kaolewe kaolewe yabu nyumba mama utaliona kaolewe dadae yabu nyumba mama utaliona kaolewe dadae yabu nyumba mama utaliona kaolewe dadae yabu nyumba mama utaliona kaolewe kaolewe yabu nyumba mama utaliona kaolewe dadae yabu nyumba mama utaliona anatala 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 mwana anatala Mujote nani wewe tutole bakeshenye Oh my na musuwa wewe Anatala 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 mwana Anatala anatala mwana Mujote nani wewe tutole bademobe Oh my na musuwa wewe Anatala anatala mwana Oh my na musuwa wewe Anatala anatala mwana Oh my na musuwa wewe Anatala Anatala mwana belumo wae na musuwa wae Anatala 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 mwana Anatala anatala mwana Mujote nani wewe tutole bakeshenye Oh wae na musuwa wae Anatala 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 mwana Anatala anatala mwana Mujote nani wewe tutole bademobe Oh wae na musuwa wae Anatala anatala mwana Motema na chepa na yoe Environne moya bato eza malamu mingi te Tout autour bato balingi na kwea Bazola la pongi te koluke shek nangai Esika bila kaya nzambe ezalie Nesika bitumba e mataka moto Na chelikia epaya nzamba lola Kusungi nanga akulo masanga Esika bila kaya nzambe ezalie Desika, satana fongo la kamizo Na chelikia, epa ya zamba lola Kusungi nanga, ye ya kolongi sanga Merci Jésus, car tu fais de mes ennemis Mon marche au pied Salanga na longa bango Nyonso Ozoloba Ndezo Salima Salanga na longa bango Zambe na ngaye Ayaya Kabole langa mailelo Longa ye Longa ye Ayaya Salanga na koma ya yo Zambe na ngayo Zambe nanga yo yo ye Salanga na zala ya yo Zambe nanga yo Ayaya Tanguna basambo lelo
sapeni na lelo. Asambolelo. Zangate, yo con la puta, yeah.
kanga te fona kota ye na mona yesu we alola ye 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 na kanga te na kanisa lola na niña wana se na kanisa lola na niña wana se na lana mokili te boya we koleka e ilo kwa mokili te boya we kokungisa ngazela baninga mabe balongwa na nzela nanga ye ye Papo Santo to elongwa na nzela nanga ye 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 Inoko tomo na te toko utango na lole Ituka tomo na te toko utango na lole ye ye Na inoko kanisa lola na ninya wana se ye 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 Oh,
Chérie, ma tendresse est loco, pam, baba, calé, koutou. Mon lingua, mon thème, ma langue, t'en dis ma casse. Mimichi, kaba, ma silengi. Loka, simiko,
ninasema kama mimi sina uwezo wa kuwalipa lakini yule ambaye anawapatia nguvu ya kupata mapato ni yeye atakayewalipa siku moja tu na siku ya leo dameni siwezi kumaliza bila kumuonyesha mwenzangu ambaye tumefyatua kolonini leo mama huyu ndio tumesaidiana pamoja kupata kolonini mama hebu simama basi bila kuwachosha ndugu zangu ninawatakia sherehe ya amani na furaha. Amen. Jamani huyo ndio baba yake na aliyechumbiwa kwa Kiswahili ama mtarajiwa mke. Na speech inayofuata ni ya mimi mwenyewe hapa lakini sio kama MC bali kama mwenyekiti wa jamaa yetu ama community yetu ya Wabembe. Mondo huyo. Ningependa tunitoe maneno machache sana. Unajua kuna kipindi ambacho niliwahi kumuona Claudine mara nyingi sana uwanjani. Akija kusherehekea timu yetu ya mpira. Na kila wakati nilikuwa nikimuona mimi naangalia tu kila wakati Adria kishika mpira. Nasikia piga left, piga left, piga left. Kwa hiyo kama mwenyekiti wa community mimi ningependa kusema kwamba ninafurahi sana na kwa niaba ya community yetu tunafurahi sana tena sana kwa hatua hii mnayochukua. Lakini ningeweza kuwapa onyo moja. Onyo ya kuwapa ni hii. Siku ya leo mkitoka hapo nje mkaamua kwamba ewane hatutafanya tena mariage. Mjue kama ni lazima mtualike tena hivi hivi. Ili mtuambie. Hivi hivi kisi mnatuona hivi. Mtatuma tena mainvitation tena. Mtuite tena, mpike vyakula kwa sababu hiyo keki nishaiangalia. Mtuite, tuje tena tukae chini. Mtuambie kwamba ewane ile ahadi tuliyowapa hatutaweza kuifanya. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti ninafurahi sana kwa sababu ninajua familia yetu ya waliooa na waliooana inaenda kukua hapo mbele. Inaongezeka. Kwa hiyo ningependa niwakaribishe sana na hivyo pia kutoa shukrani zangu za dhati sana kwa wanamemba wote ambao wamejitolea kuwa jioni ya leo. Sio rahisi kuwa hapa. Inahitaji vitu vingi sana. Na wale pia ambao sio wanamemba, mimi ninajua kama mmeacha shughuli zenu nyingi sana, kazi zenu nyingi sana ambazo mmeacha ili muweze kuwa hapa. Tunashukuru sana kwa upendo wenu katika community hii ya Wabembe. Msiwazii kwamba atuoni, tunaona na tunajua. Na popote pale patakapokuwa sherehe mtatuona. Mtualike ama msitualike, tutafika kwa sababu tunajua sisi sote ni ndugu. Kwa hiyo katika jioni ya leo acha sote tufurahi na tuunge mkono kwa sherehe ya leo. Asanteni.
I'm gonna get you.
Says everything, so I really say thank you for everyone who supports us and people who came to support us here, and I really appreciate it. And yeah, it was a great night. I really appreciate you. Thank you. It touches me to prosper.